أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. دوكزانغوني، بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى نقوم تكيا رحمة متوم صلى الله عليه وسلم na kuwahusia ninyi na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah. Khutuba yetu leo itazungumzia nafasi ya elimu na mgao wake katika kipindi hiki. Mimbari nyingi kama sio zote zinazungumzia habari za Ramadhani, kwa sababu hatuna tena Ijumaa itakayokuwa nje ya Ramadhani, ukiacha hii ambayo leo tunayo. Allah atujalie tudiriki Ramadhani. Na kwa vile Qur'an inatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. موزي ورمضاني ديو موزي أمباو دانياك يمشوك قرآني كيواني موانغوزو كواواتو. نكوا فيلي وجنب وكوانزا وقرآني أو قرآني يكوانزا كشوكا ilimshukia mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama na amri ya kusoma. Hilo ndiyo lilonivuta mimi hutuba ya leo izungumzie nafasi ya elimu, ikiwezekana na mgao wake. Ndugu zanguni, nafasi ya elimu kwa mwanadamu au nafasi ya ilmu kwa mwanadamu ina nafasi kubwa sana. Ukiangalia historia ya uumbwaji wa mzee wetu Adam, Qur'ani imesimulia mengi, lakini kuna kipande kinasomeka wa'allama Adam al-asmaa kullaha ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote, kisha akavidhihirisha kwa malaika, akasema kuwaambia nifahamisheni majina ya vitu hivi kama ninyi ni wa kweli. Maneno haya yalikuja baada ya hiwari fupi kati ya malaika na Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika kutangaza ubora wao. Mwenyezi Mungu alipotaka kuwaambia ubora wenu kweli wa bora, lakini mnazidiwa na huyu, alimfundisha mzee Adam majina. Kwa hiyo ilmu ndiyo iliyompa nafasi kubwa Adamu alayhi salam
kuliko malaika. Kwa hiyo nafasi ya ilmu kwa mwanadamu ni kubwa sana kuliko chochote kingine. Kama utosheki na hilo, tuziangalie zile aya za awali ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam zilimshukia, zilizo mwanzo wa surati al-Alaq zinazosomeka Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Soma ewe Muhammad kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu, mpaka mwisho wa aya. Utaona ujumbe wa kwanza au jambo la kwanza aliloshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya yote ni kusoma. Kwa hiyo nafasi ya ilmu kwa mwanadamu ndiyo jambo kubwa na ndiyo jambo la awali kuliko yote. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi sala. Muhammad, wasomee yale ambayo umepewa wahi katika kitabu, kisha usimamishe swala. Na usimamishe swala, utaona hata swala imekuja baada ya kusoma. Kwa hiyo tukitaka kufahamu uzito wa ilmu kwa mwanadamu, ndiyo jambo kubwa na ndiyo jambo la awali kuliko yote alionayo. Lakini pia tutazame mgao wa ilmu. Waliotangulia wanaigawa ilmu katika nafasi au aina tofauti tofauti. Kwanza ni ule mgao mashuhuri wa elimu ya mazingira na elimu ya muongozo. Elimu ya mazingira inaonekana katika aya ambazo tumetangulia kuzisoma, wa allama adama al-asmaa kullaha thumma aradhahum ala al-malaika. Mwenyezi Mungu amemfundisha Adam majina ya vitu vyote. Kinachoonekana si majina tu, bali na matumizi ya vitu hivyo, kwa sababu Adamu aliletwa hapa duniani kuwa khalifa. Adamu alipewa muda wa kuishi hapa, walakum fil ardhi mustaqarrun wa mataun ila hin. Kwa hiyo ili aweze kuyatawala mazingira, lazima awe na elimu ya mahala anapokwenda. Lakini mgao mwingine au kipande kingine ni ile elimu ya muongozo. History inaonyesha baada ya maisha ya awali ya mzee Adam pale janna, ikiwa ni kituo cha mafunzo, aliambiwa nendeni ardhini nyote, fa imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Nendeni ardhini, lakini mkienda huko, faman tabi'a hudaya, mwenye kuufuata muongozo wangu, fala khawfun alayhim wala hum, ataishi kwa amani bila ya hofu na wala hatakuwa na huzuni. Huu ni mgao wa kwanza. Kuna elimu ya muongozo na kuna elimu ya mazingira. Kwa uzuri wa bahati, ulimwengu umewavutavuta watu wamefahamu umuhimu wa kusoma elimu ya mazingira, kwa namna ambayo upiti nyumba katika majumba ya wakazi wa nchi yetu ukakosa watu waliopata elimu ya muongozo, japo elimu ya msingi. Atapata mtu japo elimu ya msingi, madarasa la saba au sekondari ya awali, olevo au
sekondari ya juu au chuo cha kati au chuo kikuu. Kwa sasa ndio hali yetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wa Tanzania, tumeelewa umuhimu wa elimu ya mazingira kwa namna ambayo kila mmoja miongoni mwetu anajinyima na anajibana ili kuhakikisha familia yake au watoto wake wale anaowazaa na kuwalea na kuwaongoza wapate elimu ya mazingira. Pengine hii inatokana kama tulivyotangulia kusema kwamba duniani ndipo tunapoishi, na huwezi kuishi katika dunia mpaka uwe na maarifa ya maisha ya dunia. Lakini huzuni kubwa ipo katika elimu hii ya mwongozo. Tuna msiba mkubwa Waislamu wa Tanzania katika hili, hasa hasa katika zama tulizo nazo. Majumba haya haya ambayo yana wataalamu wa elimu ya mazingira, kwa aliyokosa kapata form 4 au kapata form 6 au kapata diploma au digrii na kuendelea, pengine nyumba hiyo hiyo haina hata mtu anayojua kusoma Suratul Fatiha. Ijapokuwa elimu hii ndiyo elimu inayojenga ubinadamu wa mtu katika dunia hii, na ndiyo elimu inayomwangazia kuandaa maisha ya baadaye. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, fa imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Elimu hii ya mwongozo mtu akaisoma akaijua na akaifata, fala yadhillu wala yashqa, hapotei wala hawi mtu mbaya. Waman a'rada an dhikri, na yule ambaye atakayepuuza mafundisho haya ya mwongozo, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuja apate maisha ya tabu hapa duniani. Wanaofahamu sheria wanasema hata ukimwona kajirundikia mali anaishi maisha mazuri, lakini ana maisha ya tabu, hana raha hata na hiyo mali, hawezi kuitumia vyema, hawezi kuipa haki yake, lakini wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama mtu huyu tutamfufua akiwa kipofu, aje alalame mbele ya Allah, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. He Allah, imekuwaje umeifufua kipofu hali ya kuwa duniani nilikuwa nikiona? Mungu aseme kadhalika atatika ayatuna fana sitaha wa kadhalika liyauma tunsa, kama hivyo tulikupa aya zetu ukazisahau ukajisahaulisha, nawe pia leo tumekusahau. Ndugu zanguni, upande huu wa pili wa elimu ya mwongozo, jamii ya Kitanzania ya Kiislamu imesahau, imesahau kisha imesahau, na wala mkuu wa kaya haoni ubaya kumuona mtoto wake ana degree au ana masters au ana PhD, lakini hajui hata kuchukua udhu. Akichukua udhu anaanzia gotini. Hii haimsumbui na wala si mzigo mkubwa kwake.
Na huyu ndio ambaye saa hizi anaandaliwa kuipokea Ramadhani ili aifunge. Pengine hajui masharti, hajui nguzo, wala hajui kinachoharibu Ramadhani yake. Hivyo basi ni wajibu kwetu muda wa kuwa tumelifahamu hilo, kujipanga vyema namna ya kukabiliana na wimbi la maisha ya sasa, ili kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, pamoja na kujua ilmu yake ya mazingira, basi ajue vyema ilmu yake ya muongozo, ili kumuongoze katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuwajua wazazi wake wawili, lakini katika kuijua dini yake, na hata katika kujua haki ya watu wengine wasiokuwa wazazi wake. Ndugu zangu Waislamu, katika kupuuzia jambo hili la kujifundisha elimu ya muongozo, yani ilmu ya dini, kuna vitu viwili vinapatikana vikubwa. Kwanza, kuna hofu kama Mungu alivyosema, na kweli hofu imetanda mbele yetu, lakini pia mbele yake kunapatikana al-i'radu an dinillah, kuipuuzia dini ya Mwenyezi Mungu, jambo ambalo wanachuoni wa kiitikadi au wanawachuoni wa ilmu ya itikadi wanaona ni moja katika mambo yanayoutengua Uislamu wa mtu. أقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم لي ولكم لسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. نزعم الإسلام موضوعيته ني nafasi ya elimu na mgao wake. Tumezungumzia mgao wa elimu ya mazingira na elimu ya muongozo, lakini kuna mgao mwingine katika ilmu wa fardhu aini na fardhu kifaya. Elimu zote mbili kwa pamoja zinagawika katika fardhu aini na fardhu kifaya, tukiwa na maana kwamba mwanadamu anatakiwa ajue elimu yake ya muongozo kiasi cha kuweza kufanya ibada zake bila kuhitaji msaada kwa mtu. Kujua hili ni fardhu aini. Ujue udhu unaanzia wapi na unaharibikia wapi, swala inaanzia wapi na haribikia wapi, kwa sababu Uislamu haujapendekeza wala haujaelekeza kuwa mtu akiondokewa na tahara amtafute mtu wa kumtoharisha, wala haujaelekeza mtu atoe ujira wa kufanyiwa ibada ya swala wala ujira wa ibada ya funga, bali yeye mwenyewe mtu afunge. Na hawezi kufunga kama hajui inaanzia wapi na kwenda wapi. Hawezi kuswali kama hajui inaanzia wapi na kwenda wapi. Kwa hiyo kujua ilmu al-hal ni fardhu aini, lakini pia hata katika elimu za mazingira, kujua mtu afya yake, namna ya kuilinda, chakula chake na hivi, fardhu aini. Kila mmoja ajue, mkulima ajue namna ya kuandaa mbegu na kupanda, mfugaji ajue namna ya kumweka mfugo wake. Lakini kwenda dika katika elimu hiyo, kuwa mtu veterinari katika mifugo, si lazima tuwe wote, bali kila mmoja anaweza kawa na ilmu ya hali, lakini kukawa na mtaalamu juu ya fani fulani. Mgao huu wa fardhu aini na fardhu kifaya, kupata kujua elimu ya hali na kubobea katika elimu, mgao huu huu haugawiwi na wanadamu wenyewe, bali mgao huu anatawaliwa Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala,
na wanadamu wanakuwa mashuhuda juu ya hili, kuanzia familia, jamii, walimu wanakuwa ni mashuhuda kwa kuwaona wanafunzi namna wanavyowatangulia wenzao madarasani. Baba mwenyewe anajua kwamba mtoto wangu huyu ni mwelewa zaidi kuliko yule. Sasa wajibu wa jamii katika hili ni kutunza vipaji ili tupate kupata wataalamu sahihi katika maeneo yote. Mgao huu hagawi mwanadamu, mgao huu anaugawa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bahati mbaya, kama bahati huwa inakuwa mbaya, jambo hilo sasa limetoweka. Siku za nyuma ilikuwa mwalimu akitoa taarifa ya uzuri wa mwanafunzi katika uelewa, baba anahimizwa kusimamia, lakini jamii na serikali inasimama juu ya hilo bila kuangalia uwezo wa mtoto huyo. Hii tupelekea tukapata wataalamu sahihi katika fani mbalimbali za kidini na hata za kidunia. Mtoto wa kimaskini mwenye uelewa mkubwa anayepata alama za juu, basi jamii na serikali husimamia swala hilo na mtoto akasoma na hatimaye tumepata wataalamu wenye kusifiwa. Kwa bahati mbaya, leo mtu yeye mwenyewe ndo anayesema mtoto wangu huyu ametaka asome mpaka apate PhD, uwezo wake hata kumaliza form 4 ni kwa mashaka. Anatoa gharama kubwa na pengine hata kuharibu hali ya hewa ya usomaji kwa kutumia nguvu katika ufaulu, na hatimaye tunapata wataalamu wasiokuwa sahihi. Kwa sababu gani? Tunamlazimisha mtu ambaye kichwa chake hakikuandaliwa kuelewa hivyo ili awe mtaalamu kwa kiasi hicho. Kinachotokea, tunapata watu tunaowaita kwa lugha ya kebehi wataalamu feki. Mtu ana vyeti vinasomeka vyema, katika utendaji wake kazi hayuko vizuri, si katika dini na wala si katika elimu za kimaisha. Kwa sababu gani? Tumeingilia mgao huu wa fardhu aini na fardhu kifaya kufanya sisi wanadamu, wakati jambo hili mgawaji sahihi ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wito wangu katika hili kwa jamii, hebu turudi tulikotoka, tukifahamu ukubwa wa kichwa cha mtoto, si kimaumbile katika ufahamu. Sisi tuwe mashuhuda na tusimamie na kuiamsha jamii. Ikiwa kwa bahati mbaya baba wa mtoto huyu hajielewi na haelewi, basi tumuamshe. Na kama itakuwa baba wa mtoto huyu hali yake kiuchumi ni mbaya, basi jamii ina haki ya kuwekeza katika kichwa hicho ili tupate mtaalamu aliyokuwa sahihi. Na hii ndiyo kazi hasa hata ya vituo haya, majengo ya ibada, kusimamia jamii katika kuelekea mafanikio ya duniani na akhera. Kwa hiyo hebu na tuache utaratibu wa kumwachia mtu kama mtu kusimamia swala zima la elimu, japo tunajua hana uwezo katika hilo, huku akiwa mtu huyo ana mtoto, karibu kumwita mtoto wa ajabu, anawatangulia mbali wenzake madarasani, lakini kwa sababu baba yake ni hali yake ni duni, au baba yake amekufa, au baba yake hivi, mtoto huyo ataishia katika kufai kupanga taratibu za kuharibu dunia. Kwa sababu kanuni ilivyo, mtu mwenye akili nzuri akielekeza katika kuharibu pia anaharibu vizuri. Huyo unayomuona mwizi mzuri, maana yake maangelelewa angekuwa daktari nzuri au injinia mzuri. Hivyo basi, wito wangu kwa viongozi wanaotuongoza katika mitaa yetu, katika majumba yetu ya ibada, hebu na wawe mashuhuda katika kuelewa vichwa vya watoto walioandalika kupokea elimu, kwa sababu ilmu au elimu ndiyo jambo la kwanza kwa mzee Adam niliompa utajo, lakini pia ilmu au elimu ndiyo jambo la kwanza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoamrishwa kulifanya. Tukijali hilo, tutakuwa katika mstari wetu wa sawasawa, na tukipuuza
basi kama Mwenyezi Mungu anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, dunia itakuwa na maisha ya ajabu kama tunavyojiona tunatanguliwa katika maeneo mengi, hali ya kuwa watu wa kuandaa kufikia hapo wapo. Ala wasallu wasallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi umuma. Faqala ta'ala wa lam yazal qa'ilan alima inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واحشرنا في زمرة الصالحين الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، واصنع اولئك رفيقا يا رب العالمين، وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، برحمتك ارحم الراحمين، صلى الله على محمد، الحمد لله رب العالمين، وقوموا الى صلاتكم رحمكم الله.